Wakazi wa Dodoma naweza kusema kwamba nina furaha tele, nimefika salama. Ijumaa ya leo hapa niko Royal Village hapa kama vile unavyoweza kuona. Yote kwa ajili ya maandalizi ya event ya kesho kikazi music dance music concert ambayo itafanyika hapa Royal Village. Na kama haitoshi nimeambatana na msanii wangu President Nyosh El Sadat. Yeah, rais wa milele, the showman Nyosh El Sadat, sauti ya Simba. Mwanamke alizui kwa makafi. Mwanamke analizwa kwa mashine. Naitwa the showman, rais wa vijana, rais wa milele. Nimeshaingia Dodoma kwa ajili ya shughuli. Itakuwa kubwa sana, kwa mara ya kwanza wanakutanisha bendi nyingi hapa za Dodoma. Unakutana ya Modo, unakuta Niko Milimo, Perfect Band Music, wote tuko nao pamoja. Mimi nakuja kuwasalimia na nakuja kuonesha kwamba Nyosh El Sadat naye anakuja pia kusapoti pia ndugu zake wa Dodoma. Kwa hiyo kama ukuje utakosa kindobika. Mimi niwaambie tu kwamba mapema tu kesho siku ya Jumamosi hapa ndani ya Royal Village mambo yatakuwa yameisha iva. Nimefurahi pia nimekutana na mdogo wangu Hussein Yamodo, nimekutana ndugu yangu Niko Milimo. Nitafurahi kwa mara ya kwanza kumuona kwa macho yangu Chacha the Boss, wajua namsikiaga. Sijawahi kumuona. Baptize mwanangu mwenyewe kabisa, mzee wa TNC. Ananifurahishaga sana ile ngoma yake ya lugha hapa ya Kidodoma ya Kigogo. Kwa hiyo mimi nikwambie yoyote yule ambaye unasupport muziki wa dance, tafadhali tukutane hapa Royal Village na kati ya Dodoma. Kutoka Clouds Dakota de la Vida niko hapa, Bogos Muzika, Nyosh El Sadat na wengineo kutoka hapa hapa Dodoma. Kwa hiyo niseme mapema tu, mapenzi ni changamoto, kuzidi maji ya matoyo. Mutesikia, check.